atanitolea milioni 2 kwa ajili ya ukarabati mdogo mdogo kwa sababu kanisa letu lina muda mrefu sana. Tutakarabati kabati baadhi ya sehemu kama ufa na kupiga piga floor. Mungu akubariki sana. Amina sana. Ah, sisi kama watu wa Mungu na wa Kristo tunaamini kupitia maneno yake mwenyewe ambayo yanasema ya kwamba nijaribuni kwa njia matoleo. Amina. Muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni. Na kwa kauli yangu mimi kama mtumishi wa Mungu niseme kwamba Mungu akafungue madirisha ya majukumu yako. Amina. Lakini pia Amina. Akabariki kazi ya mikono yako. Amina. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Mambo mrembo. Mimi sio mrembo. Sasa kama sio mrembo ni nani? Samahani naomba unikome. Sio demu bora ninga sana. Kwanza mimi siwakubali mademu mbamba kama nyie. Sawa mzee. Mimi napenda mitrubo. Mbona nalia? Nikanipiga. Mbona unakupiga? Unadiri kushika nywele za damu? Same bro ni utani tu. Yaani mtaani wote usione wasichana wakochezea kama dadangu. Mambo ni same bro. Kuomba msamaha ni kutenda kosa makusudi ili uombe msamaha. Sasa leo nakufundisha kuogelea kwenye lango. Sawa baba. Na kitu kingine muhimu cha kuzingatia. Nyumba yangu hatakiwi aingie mwanaume yoyote tofauti na mimi. Sawa baba nimekuelewa. Nataka tazi nje. Nimechoka kukaa ndani. Nataka tutoke. Ah, usijali mwanangu, tutatoka sawa. Kila siku wananidanganya tu. Nataka tutoke. Ah basi mwanangu tutatoka wote tukunywa asili na sambusa. Sasa mwanangu. Sawa. Na Silvia kaenda wapi? Ameenda kanisani. Ah. Karibu. Asante. Ah. Vitu vyako vipo? Vitu vyako viko vizuri. Ongea sana. Yeah. Na perfume yako iko vizuri. Okay na sana kijana. Asante. Iko vizuri sana. Ila kuna nafasi ambayo uliomba. Ile nafasi ni jao. Tayari kuna mtu mwingine yupo. Ni mkataba miaka 5 au 6 hivi. Baada hapo unaweza kaja tena. Ndio nafasi yako. Sasa jambo la kwaje? Unakuambia miaka 5, 6 au 7. Wakati mimi umri wangu ni miaka 27. Sasa kumbele tunakutana leo siku maskini mzee mtakao. Hapo sina jinsi yes kuna gani. Sina jinsi. Kusema kila kitu naenda na ndani ya watu. Kuna pressure sana. Tunachukua kwa yote. Asante mzee. Sasa na leo ndio. Kuna nafasi nyingine ipo. Kama upo tayari. Sipo tayari. Nipo tayari mzee. Mimi niko tayari kabisa. Sio kuna nafasi ya kurekicho na kufanya usafi leo leo. Sawa. Shukrani. Sawa sawa. Haita. Mkanyire.
Mudando. Johnny. Najua nyinyi mnanjia sana leo. Si ndio? Amjala tangu nini? Hebu kaenda. Ah, unajua mama yenu. Toroka kaenda. Donga, Simba. Mara Ndewa. Sasa je, itakuwaje huyu? Kwa inakuwaje eti utamnulia nguo wakati wewe umeshakuwa mkubwa? Sio. Wewe je, mkanyire? Kumnunulie. Kumnunulie. Kakuacheni, kakuacheni hoi. Na nyinyi kama watoto wake, mnakuaje kuacheni? Eti mkanyire? Inakuwaje mamako akuache? Kwa nini? Hakupendi. Eti kwenda wewe je? Nisubiri hapa msiondoke. Umesikia? Mimi naondoka. Nakwenda dai kodi ya nyumba ili tupate kula. Sawa? Baba alisemaje usiingize mwanaume na shangaa wewe unaongea na shimu. Umeingiza mwanaume na mwambie. Mara anasemaje? Ndio. Washaji moja tu. Uko tayari? Chochote mimi nitafanya. Nataka siku hiyo ukienda kwa bwana wako na mimi unitoe nje pende yote. Mzee, esta stumbia baba. Hai. Unapenda ferele, kitonga mteremko. Angalia hapa mjini, utaolewa wewe. Yakokuwa mzee hata kama unanidai, lakini sio kwa matusi hayo. Sijakwambia matusi. Wewe unajua kwamba nyumba hii nilivyojenga, nimejengaje? Unajua nini nimefanya mimi mpaka nimepata nyumba hii? Sijakutukana ila ulete kodi yangu ya nyumba. Mzee naomba nivumilie. Sio nikuvumilie, ni kwamba bwana mimi vile vile na watoto nyumbani. Wanataka kula, wanataka kufanya nini? Wanataka kukoga sabuni, Sasa leo wewe unanikwamisha mimi. Je, mimi nifanyeje bwana? Naomba tu nivumilie tu mzee wangu, nivumilie tu. Nakupa wiki mbili. Kodi yangu ya nyumba ulete. Sitaki maneno na wewe. Funga gate. Sawa. Baba huyo kashatoka. Sasa baba twende. Sasa baba kaondoka, kirudi sasa hivi. Wewe unataka nimwambie? Twende. Sawa. Twende. Ah, boss. Thank you.
Eh, mambo yanasemaje? Ah, safi, tuza kwako. Nzuri bwana. Naona maisha kwako yameshakuwa rahisi sana yani. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Nyumba kali, gari. Ah, alhamdulillah. Bah. Hebu niambie ndugu yangu. Nafeli wapi? Maana maisha yangu yameshakuwa magumu sana. Ah, pole sana ndugu yangu. Mbona maisha rahisi sana tu? Sema wewe hujaamua tu. Kivipi bwana Endu? Maana kimi maisha yangu wewe umshoma darasa 7, ni hadi chuo. Natafuta kazi kazi serikalini nini kazi hamna. Ndio maana hata mimi sifikiri kumsomesha mwanangu. Najua mwisho wa siku tutamsomesha, ataenda mpaka chuo atamaliza. Atarudi nyumbani kazi hatopata, atajaza chuo tu. Sasa ndugu yangu unanisaidiaje? Maana ke baba mwenye nyumba anadai kodi. Dada yangu ada. Ndugu yangu unanisaidiaje kwa hilo? Naomba unisaidie. Nikikusaidia kipesa najua kesho utarudi tena. Lakini wewe kwa sababu ni ndugu yangu sitakupata shida. Karibu pita. Mbona nikuja mambo huko vipi? Ah, sasa karibu. Aya. Usishangae nimepigana mgeni leo. Kaa hapa shoga yangu. Nimekuletea mgeni wako huyu. Mgeni wangu? Eh. Mama. Oh. Tunde njoo kwa mama. Bado umenichoka sio? Na mimi mama kumletea Taira? Huyu sio Taira niki. Alafu ingia taratibu. Asije akasikia ukaniambia kibarua changu. Sawa dada, nimekuelewa. Lakini mtu wako asikae hapa. Usepa naye. Sawa. Vipi hapo? Hapo nzima? Hapo fresh. Tumekuja mkuu, tuna shida. Nimemleta ndugu yangu. Naomba msaidie. Anahitaji msaada, naomba msaidie. Karibu kwenye ulimwengu wenye raha. Kwetu shida ndogo ndogo hakuna. Lakini silamba damu na shariti ya damu. Sijakuelewa. Unataka mali? Ndiyo. Sawa, subiri niangalie. Nisikilize vizuri. Shariti letu linataka ukatembee ukalale na dadako. Naona umefanya nani alikupa ruksa kutoa bwana? Ah, amna baba. Mungu nisamehe. Lakini baba, ajenda nunulia ashikirimu. Oi, ulisema tanunulia ashikirimu. Ayo, tunaenda mimi.
Mimi bora tubakie maskini hivyo hivyo, lakini sio kwa masharti haya. Nacho kushinda wewe nini? Wewe dada yako tu. Ndio kina kushinda wewe. Tambua hilo bwana Em. Mimi dadangu ni mmoja tu, mmoja tu. Afu ipo kwenye usichana wake. Sikiliza sio kufanya hivyo bwana Em. Sikiliza mimi hapa. Kwanza wenzio wamepewa masharti. Wewe unamgeuka vizuri sana. Wamepewa masharti pesa. Zora na kwa mazao wanao mazao. Wewe kina kushinda kula dadako ni kitu gani? Eh? Sina cha kukusaidia. Kama huwezi kufanya hivyo, endelea kubaki na maskini yako. Hivi ni nani alokuhusu uje kwa chumba cha mama? Na Silvia kaenda kanisani. Kwa hiyo kama dada Silvia kaenda kanisani, kuna uhusiano na kuja kula hapo mwanangu? Mwanangu nataka wale peke yake aje nafasi, usimbanebane. Hebu nenda kwa mpolo wako kule. Toka haraka. Kumbe unakuja kukumbana bana mwanangu tu. Hakosea. Sawa, nenda. Pita. Za asubuhi kaka. Sawa. Kaka, unaonaje tukimpeleka Rakia kanisani kwenye maombi? Maana kanisani kwetu kuna mtumishi mpya amekuja. Ni mzuri sana. Naweza kumuombea na tatizo lake likaisha kabisa kansa. Kama unahisi ni cha kuongea, ni bora unyamaze. Nataka nimpeleke mwanangu kanisani ili watumishi wenzangu wanicheke. Mwanangu Taila ana akili. Unataka mimi Mr. Magesa nifedheke? Wewe mpuuzi nini? Samahani kaka. Shogangu asubuhi asubuhi. Nataka tutoke. Ende tena kule kwa kaka yako. Kutoka ndio asubuhi yote hii? Ndiyo, kwani baba sikashatoka. Na sie twende. Una uhakika baba atachelewa kurudi? Maana naogopa kuharibu kibarua changu. Kama unapenda kazi yako, basi nipeleke. Hapa mjini senga udi kijijini kwetu bure. Twende nipeleke. Aya, mimi nimesemea tu, lazima nikutoe shughuli yangu. Twende. Jo. Wewe nimekupa wiki mbili, eh? Kuleta kodi yangu ya nyumba. Leo unanikimbia mimi? Unataka kujaza choo au sio? Mzee tumbo mimi ndaniuma mzee. Unajaza choo bila kulipa kodi. Nimekupa wiki mbili. Lakini bado hujalipa kodi ya nyumba. Kwa nini? Hamna mzee, naomba unisaidie mzee. Nimebaki siku mbili. Toa vyombo vyako. Mimi niondoke zangu. Sasa mzee mimi nitaenda wapi mimi mzee?
Eh? Mimi nitaenda wapi mzee? Naomba nisaidie mzee. Nina msaada na wewe. Mimi kesho nisikukute hapa. Kesho nisikukute hapa mimi. Sasa mzee mimi nitaenda wapi mzee? Ninakwambia tafuta nyumba nyingine. Mimi naondoka zangu. Ndio mchana wangu kuvumilia. Ndio hivyo kakaangu, shirika la kusaidia watoto yatima limesitisha msaada. Ah, sasa inakuaje? Ah, ila usijali dadangu, wewe utasoma. Utasoma mimi nitapambana vipovote juu chini ili wewe uende shule. Sawa kaka. Wala usijali, wewe nenda kapumzike. Sawa. Ila kitu kimoja, chakula nimekuwekea pale na unakumbuki kusoma. So umirudi useme vile utaki kusoma tena? Hapana. Msikia? Ela inapatikanika utarudi tena shule. Sawa. Jisomee. Tumerudi mkuu. Kijana wako anaonekana yuko tayari. Safi sana. Kuna sharti moja tu. Shika. Shika usiogope. Hiyo dawa unapofika nyumbani saa 6 na dakika 6 unatakiwa wiki katika chakula. Umenielewa? Sawa. Afuta kuzetu gani? Kitachotokea utakijua. Umenielewa? Sawa. Sia. Sia.
Basi. Amka, chakula tayari. Kaka leo umekumbuka nini? Maana sio kawaida yako kupika. Nimekumbuka zamani kipindi bado mdogo mdogo nilikuwa nakupikia chakula kizuri kizuri. Unakumbuka siku ile ulipika chakula kina chumvi nyingi? Nakumbuka, lakini siku ile kwa sababu gani? Wewe ulikaja chumvi, afa na mimi nikaja kuweka chumvi. Lakini mwenyewe unajua mimi napopika chakula kizuri, leo nimekupikia chakula kizuri. Tena kingi, kingine kiapa kwa kesho ipo. Unasikia? Mbona leo tunakula tofauti kaka? Sawa, kwa sababu tunakula tofauti. Unajua mimi nakata matoke makubwa. Wewe vitu vingapi vidogo dogo nitakuzulumu. Nakula chakula leo kiko kingi leo dadangu. Nimekuachia nafasi na ule chakula kingi. Unajua wewe unadai kutegetegea sana kwenye kula. Wewe kula, unasikia? Chakula kiko kingi sana kingi hapa. Tutakarasha asubuhi. Napenda sana kakaangu na mjali na sana. Napenda sana baba. Sia. Vipi kaka, mbona unashtuka? Hamna. Hapo unajua leo si hatujaomba leo. Bwana, tangu lini tuliomba tukiwa tunakula? Ah, basi kula. Napenda sana mpenzi wangu. Najivunia kuwa na wewe. Napenda sana. Sia. Sia, naomba usamehe sana. Sia. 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 Thank you.
Umefanya nini? Bwana ndio umefanya nini? Umenifanyia nini? Unatambua kama dadangu ni mmoja. Eh? Na ili nipate mali, ili dadangu nimsomeshe dadangu mimi. Unajua kabisa mimi sina baba, sina mama. Na dadangu huyu mmoja. Nisikie nini? Hapo ndio ushakuwa sana bwana Benard. Hapo ushakuwa. Unaongea nini wewe? Unaongea nini bwana Endu? Wewe sasa umetupangia nini? Wewe ni tajiri sasa hivi.
unatembea na utajiri. Wewe ni tajiri. Mimi dadangu, mimi sina kuenjoy naye. Ili nipate mali. Dadangu nataka nimsomeshe. Nitaenjoy na nani? Eh? Nitaenjoy na nani? Bwana. Wani nimemua dadangu? Wani nimemua dadangu? Wani nimemua dadangu? Wani nimemua dadangu? Ulifikiri pesa inapatikana katika mchezo? Ulipojua kafana damu unajua mchezo? Ni wapuzi tu, ni wapuzi. Nataka mrudishe dadangu, nataka dadangu mrudishe. Sasa kuwa mkuja kunitafuna katika hima yetu, tembea. Amfanye chochote. Tazama bwana, naenda kujikabidhi mikononi mwako mimi pamoja na familia yangu. Naenda kidimi na hila zote za ibilisi katika jina la Yesu. Mapepo yote yashindwe. Tazama bwana, naenda kujikabidhi mikononi mwako mimi pamoja na familia yangu. Naenda kidimi na hila zote za ibilisi katika jina la Yesu. Mapepo yote yashindwe. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka! Katika jina la Yesu, pepo wachafu, majini, mashetani haya na mamlaka katika nyumba hii, toka! Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba na kushukuru. Nzuri, habari yako? Safi, kwema. Unasaidia nini? Hiyo binti nahisi atakuwa na nguvu ya ziada. Sababu nimejaribu kwa uwezo wangu wote. Uwezo wangu wote nimeshindwa kaka. Sijui na kwambia. Mbona wakati nikwambia tano tano? Nakuelekea vipi? Sawa. Wewe sana sana. Wewe ni ndugu yangu. Siwezi kukuacha ukiwa kwenye. Jua usiko kauli. Ukifanya mimi lazima nikusamehe kwa sababu wewe.
Sasa kaka, jambo sio sawa. Bali tusaidie nini? Ni tuweze kukomesha hizi. Hata ukitaka naweza kufanya kazi mimi pekee. Sawa, lakini napenda tuwe wawili. Hapana. Naona umeingiza milioni mia. Kitu kidogo sana. Sajua chama chetu. Lakini kingine pia ni deal langu la milioni 600 ni. Ngea sasa, mbona unanipa taarifa? Unajua watu washuka kwa pesa zinatafuta. Pesa ni kitu simple sana. Simple sana. Ila ni kuamua tu. Na mpango wa kujenga hoteli. Ngea sana sana dosa. Mimi nakukubali sana. Kama kawaida, unajua kama chetu. Wachawi hawana mamlaka katika nyumba hii. Toka ibilisi katika jina la Yesu, huna mamlaka katika nyumba hii. Toka shetani, huna mamlaka katika nyumba hii. Naenda kinyume na hila zote za ibilisi. Shetani, toka katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu Kristo. Mapepo wachafu, toka katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru na naamini Bwana, katika jina lako utakwenda kufanya sawa sawa mapenzi yako. Eti, kwa nini mimi baba yangu ananikataza kutoka nje? Au kwa kuwa mimi mbaya? Watu watakutongoza, wewe ni mzuri tu. Hamna bwana, mimi ni mzuri. Bwana, sasa nilikuwa nikipita huko nje, watu walikuwa wakinishangaa. Sababu wewe ni mrembo sana. Kwa sababu nakuhitaji kila moja. Eti. Ah, nimekuja tu kukusalimia mwanangu. Umelala? Ah, jifunike shuka vizuri mbwa wengi. Lala mwanangu, lala. Enda kweli ukiwa unanipeleka kule kwa kaka yako kila siku. Msimuogope, baba hana tatizo. Wewe twende, hatujua. Tukiwa tunatoka najua tunapoteza mawazo, lakini baba akija kwa itakuwa tatizo. Wewe nipeleke, na wewe nipeleke.
Yani umemtoa mwanangu nje. Umeona bado haitoshi, unamtafutia wanaume mwanangu. Hamna baba. Hamna nini? Ha. Yani umesumbuka. Hapana boss. Sasa toka. Utaenda kwenda. Naomba nisamehe. Wewe unataka kuniza kuchemsha. Ondoka. Kufutwa. Kichwa kifako. Baba. Kichwa kifako. Utaenda kwenda kula miogo na ndizi za kuchemsha. Kichwa kifako. Toka. Chukua kile kichwa kuondoka. Hapo na wewe. Na wewe. Na wewe. Baba. Dani. Baba. Dani. Chukua kitu chako haraka. Unasubiri nini? Toa haraka kitu. Hadi bado upo tu ndio. Eh? Toa. Chukua kitu chako. Toka. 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 Chukua na bibi yako. Rudi kijijini kwenu. Mama naomba nisamehe. Naomba uondoke. Baba mimi nitaenda wapi? Kijijini maisha magumu babangu. Naomba nisamehe. Naomba ukuke kabla sijafanya kitu. Kaka vipi? Una shida gani wewe? Kaka. Kaka vipi wewe? Kakaangu amekutwa na nini? Ndipo nategemea ndio kukusaidia. Sasa tumefanya kitu gani? Bora sasa. Wewe unajua fika mimi mwezi unachukua mtu sadaka. Ame chochote uchonisaidia. Nafanyaje sasa? Msema gesi. Mimi nimekusaidia. Na kila siku nifanye kazi. Alafu baada ya kutumia nguvu gani? Kila ninapokuja kusaidia, nashindwa kutimiza. Kuhusu nguvu sijajua. Ila wanaifanya anaomba omba tu kumaombi yake vya ajabu ajabu. Ah, hapo tutakuwa tumekosea kabisa. Siku zote huwa natoa sadaka mimi mwenyewe kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Siwezi nikatoka hapa nikamwambia mkuu, atanichukuliaje? Atakuwa nifanye mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Wewe unajua mwenyewe vika nimetoa sadaka ngapi? Nashindaje kutoa sadaka hii? Nitashiki mjini hapa bila damu. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Spani. Spani kimdamu. Haya, mambo yako. Nipata wapi? Kiwa ni nguvu. Ah,
Lazima nitembee na mwanangu. Ndio pesa zidi kuongezeka. Nimeshindwa kutoa kafara. Nimeshindwa kulala na mwanangu. Nini kitatokea kwangu? Nachanganyikiwa. Sijui nafanyaje. Kaka, hani Kiigu ameenda wapi? Ana nimemtafuta ndani huko hata simuoni. Vyombo vichafu, chakula kijapikwa. Kwa ina maana kama vyombo vichafu, chakula kijapikwa, wewe umeshindwa kufanya hizo kazi? Sijashindwa kaka. Ila nilikuwa nauliza tu maana sijamwona muda mrefu ndani. Kwa hiyo nataka ujue Kiigu nilipompeleka. Nataka juu nikupeleka eh. Subiria kwa kuonesha. Sio ndio kesi ni sio. Nataka kujua hapo kwa nini. Sio nikakuonesha. Twende tutakuonesha kwa kitu. Oh, look. Hivyo ndio sisi ni bomfuta. Baadaye geti nikafunga. Pole sana binti yangu, mimi nikutie moyo ya kwamba haya ni mapito katika dunia, lakini pia ni changamoto ambazo unazipitia. Iko siku Mungu atakutendea muujiza na itabaki kama story katika maisha yako. Lakini pia nikukaribishe sana ya kwamba hapa ni nyumbani, jisikie uko huru,
iko nyumba ambayo utakaa na watumishi wengine, lakini pia nda kutafutia majukumu madogo madogo ambayo utakuwa unayafanya. Asante sana. Ah, hamna shida, hamna shida. Inuka, inuka, inuka. Usijisikie tu uko mbali wala. Sia, nakutafutia dada yangu chakula. Dada Sia. Nakutafutia chakula dada Sia. Msinipate, mnataka nini nyie? Mnataka nini? Sitaki la zenu, sitaki la zenu. Sitaki la zenu. Sitaki la zenu. Nyie watu wabaya sana nyie mfai. Sitaki, sitaki, sitaki la, sitaki la zenu. Dada Sia, mnataka nini yangu? Dada yangu uko wapi? Dada Sia. Dada Sia, subiri nakuletea chakula. Mnataka nini mnipata ni huku? Mnataka nini? Staki, staki la sema. Staki la sema. Staki la sema. Staki la sema. Mnataka dada yangu, namtaka dada yangu. Mnipata mnataka nini? Ni watu wabaya sana nyi, watu wabaya. Staki, staki la zenu. Staki la zenu. Dada Sia, nakuletea chakula. I'm fine. Watu wabaya sana nyie. Sitaki hela na mtaka dada. Sitaki hela na mtaka dada. Basi. Dada Sia kupenda sana. Ere barogo. Au wendi kulala tu muda wote? Wewe Rakia. Lakia, hebu nenda kale chumbani kwako. Lakia, we Lakia, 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 Lakia. Usinifanyie hivyo usife. Si unakufaje? Lakia. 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 Wewe Lakia. Lakia. Unakufaje sasa? Wewe Lakia. Lakia. Dada Sia, watu wabaya sana, watu wabaya sana. Kazi sitaki na sasa. Ni watu wafai. Wafai kabisa. Nani fatafata hadi huko? Eh? Baza. Mtaka dadangu. Mtaka dadangu. Mtu mbaya. Sitaki hela zenu. Sitaki hela zenu. Mzee aliyangu. Mbona kani? Mbona kani? Sia. Sia jo. Sia. Jo. Jojo. Si hapa kwako. Yo si yako msi. Si yangu. Si yangu jo. Jo. Jo karibu. Karibu. Mbona mnaenda basa? Mbona mnaenda basa? Moyo wako. Ndio sasa fikiria msi yako. Bali ndio tabaya. Watu wabaya sana wale. Endo mbaya. Endo wafai. Si umeolewa? Ndio nimeolewa. Mbona nita kwa yosi yako? Jotule. Ajotule. Jotule. Nimeshiba. Yako kwako yapo. Yako kwako yapo. Yako kwako yapo. Nimeshiba. Ndio sio.
Tunagopi, tunagopi, tunagopi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amina, bwana asifiwe sana. Habari ya uzima? Ah, tunamshukuru Mungu. Pole na majukumu. Asante, poleni na nyinyi na majukumu. Asante baba. Mtumishi? Ndio mama. Samani. Ndio. Kuna jambo nataka kuongea na wewe. Ndio mama. Baba, kuna mtu natamani kumsaidia. Yaani ana matatizo na sukumwa kumsaidia. Ana matatizo gani? Huyu mtu ni chizi. Ndio, ndio. Ni chizi. Lakini naamini si tatizo la kawaida. Ndio. Lakini kama tutamsaidia kwa kufanya maombi, ndio. Basi naamini Mungu atafanya kitu juu yake. Aha. Unajua roho wa Mungu anawatumia watu wake kufanya miujiza yake. Amina. Sasa kama ndivyo Mungu alivyokusukuma, basi naamini kwamba Mungu atafanya kwa ajili yake. Amina. Sasa tutampataje huyu kijana? Itabidi nitume vijana wakamate. Basi hebu ufanye. Karibuni, karibuni sana, karibuni. Mr. Magese. Kiongozi. Umekiuka taratibu na sheria tulizozipanga. Hivyo basi, tunaomba utaratibu ufuatwe kama jinsi ilivyo. Na yeye nilikuwa na kuna ile naisubiria na walipa ile yote mnaondai. Hiyo haina shida. Sawa, haina shida, kiongozi, na nalipa. Sheria iko wazi. Ukiuka mkataba wetu, lovya asilimali zako. Msifanye hivyo. Kwa sababu si nishawaidi nitawalipa, nitawalipa miezi miwili mitatu nivumilie nitawalipa. Haini nawalipa haina shida. Kiongozi, haina haja kusubiri kupiga nyumba mnalo. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Ni sahihi kabisa. Hata hizo mali zako kusema tuziuze tutaendelea kudai. Haiwezi kutushirisha deni letu tunazodai sisi. Unaonaje bwana mkubwa? Mimi natendelea kupiga. Usifanye, msifanye hivyo. Mimi nitawalipa, nitawalipa. Ni sahihi kabisa. Nitawalipa, nitawalipa. Msamjesa. Naomba mfasiri kuzungumza hivi. Naokoka hivi. Hapana, hapana. Fungua ya nyumba. Hapana, hapana, hapana. Msifanyie hivyo. Nitawalipa miezi miwili mitatu, nifanye miezi miwili mitatu nitawalipa. Tumeshakuacha zaidi ya miezi mitatu. Hakuna maendeleo hata kuripoti, mshindwe kuja kuripoti. Tunakuja sisi wenyewe. Kuna hela natumiwa. Mr. Magess, leta fungua ya nyumba. Namba kubwa. Na kwamba utoke nje ya geti. Ni kwa nini basi nishukue hata nguo zangu. Twende nje ya geti. Maneno ya Mungu katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari wa 14 hadi 16 inasema hivi. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua. Nao walio wangu wanijua mimi.
kama vile baba anijuavyo nami nimjuavyo baba, nami nitoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wazizi hili. Na hao nao imenipasa kuwaleta na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Unajua mama, katika dunia hii tunaoishi wako wachungaji wengi, lakini hawa wote si wachungaji. Sipeleke huko. Nyie hamfai. Nyie hamfai. Kwa nini? Nataka si yangu. Si yangu ipo wapi? Si yangu ipo wapi? Nyie kina nani? Hebu mniache. Hebu mniache. Hebu mniache. Nyie nataka nini kwangu? Eh? Sio usile chakula. Sio usile chakula. Sio usile chakula. Nyie, hebu ni mniache. Hebu mniache leo. Hebu mniache. Fire! Oh, Baba, we will. Wasa hizi ndugu afadhali na kuacha kila kitu bwana msaidie unganisho unganisho. Sasa ndio. Nazunguka kidogo hapa. Baadaye nitakupitishia hela. Leo basi ngoje kwenye mfuko. Asante sana. Yaani mimi wala kupenda sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Wana bibi mbona kimya? Mbona kimya sana? Wewe bwana sio mlipaji. Nakudai hela nyingi sana. Mimi nakudai hela nyingi. Yaani katika watu ambao wanachafua daftari wewe unaongoza. Nakudai hela nyingi. Nitakulipa. Wewe ulikuwa na hela nyingi mwenyewe umechezea. Mimi nilikutuma uchezee hela. Wewe unapata hela unaweka au unashuna unachezea tu ovyo vipi? Mimi nakudai hela nyingi. Asante. Wewe unaweza tu. Asante. Wewe mimi nakudai sio mlifaji wewe. Wewe umechezea mwenye hela.
Nimepoteza kila kitu. Naadhirika mimi jamani. Mimi nakukosa hata buku la kununua unga. Madeni kila kona. Nimemua mamangu. Nimemua babangu. Wanangu mke wangu pia. Ya mwenye mtoke wa masikini. Sina chochote. Tanyuta.